Jana tulienda jela. Ni wangapi walikuwa jela jana? Kama ulimwaga machozi, unaweza kuwa huko lakini huku mwaga. Huyu mchungaji wetu huyu, huyu Masai. Anaitwa pastor. Ule mama huyo, huyo. Huyo mama. Anaitwa pastor. Pastor Kire ule mama. Pastor Ann. Alikuwa amekaa nyuma yangu. Huyo ndiye aliniweka chocha ya kulia. Kwa sababu alikuwa amejikaza sana, nikaona ametoa handkerchief. Nikasikia. Nikajua compassion imengoa nanga. Tuliingia jela ya Narok. Yule mtu aliyefanya tulie sana ni mzee ambaye ana miaka 21 ndani ya jela. Na hajawahi kuja kuonwa na hata watoto aliozaa. Praise the name of the Lord. Na tuko hapa tunasema tunaenda binguni. Na tukihubiri harafu tufike binguni. Tuulizwe swali moja. Nilikuwa gerezani. Hamkuja kuniona. Imagine uimbisha vizuri hapa Mrs. Monyeri. Urukarukisha watu hapa. Harafu binguni uambiwe nilikuwa jela. Haukuja kuniona. Waliposimama, I want to show you what compassion can do. Na ndio nataka muhubiri compassion. Praise the name of the Lord. Compassion itavuta watu. Compassion itaponya watu. Compassion itakomboa watu. Compassion itaelekeza na kupatia watu mwelekeo. Tulipoingia jela pale, walituambia walipofungwa, mwingine anafunguliwa after 59 days na ni mchungaji. Sasa Leon amebakisha siku 58, jujana alikuwa amebakisha 59. Na nikaambia huyu, kwa sababu huyo mchungaji alishikwa na makosa ya kubeba pembe ya ndovu. Vile tu unaweza patua na mtu nibebei hii bag na kuja. Kumbe anasafirisha pembe ya ndovu na hajui. Mchungaji akawekwa ndani. Anamaliza miaka 10 baada ya 58 days. Na nikaambia mchungaji Makau, kwa sababu tunaelewa huyo mchungaji akitoka, kitu cha kwanza hapa JCM Narok wamuendee hapo kwa gate. Nitatuma pesa za shopping na nguo. Huyo ndiye mfungwa wa kwanza kupelekwa nyumbani na shopping. Wampeleke paka kwao. Na waambie watu wao, huyu amebadilika. Akimaliza amchukue, waanze kuhubiri na yeye. Hapo kwao atenge mahali. Alijenga, alisema ako na shamba zaidi ya ekari 300. Imagine, akasema atajenga kanisa huyu amsaidie. Na mimi nikaambia huyu akikaa vizuri aletwe na nitakuja hapa nimtawaze awe kasisi. Praise the name of the Lord. Watu wazuri wamejaa kule ndani. Wengine ni wazuri kumshinda nyinyi. Lakini jana injili ya huruma ikafika gereza la Narok. Machozi yalimwagika all the day. Tukafurahia. Wengine wamekaa karibu miaka 4 hajawahi ona tissue paper. Sabuni na mafuta walikuwa wanaiangalia hivi wanafikiria tunagawa saa hiyo. Mwingine hajajipaka mafuta miaka yake yote tangu alipofungwa jela. Bila injili ya huruma na utu, wale watu hawana mtu wa kuaguza moyo. Wale watu hawatapata tumaini. Tulienda pale tukapata watu wawili wanasomea bachelor's in arts, public policy and administration, masters, Masai Mara University. Na mimi nashukuru Mungu sababu hawa ndugu zangu Mungu alinipea. Praise the name of the Lord. Hawa ndugu zangu Mungu alinipea. Brotherhood, nyinyi mtaona Mungu. I swear. Dakika kadhaa tukakusanya shilingi 1400. Na tukalipa school fees yote paka graduation ya hao wafungwa. Na sio wa Kikuyu. I think hata mmoja ni Msamburu. Sio wa Kikuyu, mmoja mwingine ni Mluya. Sasa wanafanya masters. Mmoja amebakisha miaka 5 wafunguliwe kifungo chake, mwingine miaka 3. Kwa hivyo hao watu wakitoka jela, atatoka na masters yake, anatoka jela kwenda kutafuta kazi.
Na niliwaambia ni Mungu aliwaweka jela kwa sababu mungekuwa nje hamungesoma. Kila kitu hufanyika kwa sababu. Praise the name of the Lord.